Kakuma oye! Kamama hai! Hey, mekuja tena. Sahile nimefika ilikuwa kuna watu wachache. Mekuja wengi na mna hii. Hamjambo! Mata! Mata! Mata na bu! Na! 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 Ah, santeni. Sasa ni miezi mitatu imepita tangu tulipokuwa hapa katika kiwanja hiki. Sivyo? Lakini nilisema mpaka nirudi hapa tena wakati huu nipige tena mbio la mgambo. Mbio la mgambo kilia kuna ndio nimekuja sasa kukwambia nyinyi kwamba tuko katika kipindi cha lala salama. Leo imebaki siku 17 peke yake. Tunaenda kwa debe. Nimerudi kuuliza kama mmejitayarisha. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari nione mkono hapa. Sasa tunapeana notisi kwa wale tunakwenda kushindana nao. Juzi niliona yule jamaa akijigamba ati yeye anaweza kushinda baba, ati yeye hako na watu nini, baba anaogopa. Nataka ajue kwamba baba hawezi kuogopa. Niambia yeye kwamba alete watu yake na mimi vile nilete wangu. Tukutane kwa kiwanja, tuonane nao ana kwa ana. Sawa sawa, mko tayari? Tumenena nao? Tumenena nao? Imesema Wakenya wana sababu, sio? Pili, Wakenya wana nia. Tatu, Wakenya wana uwezo ya kuleta mabadiliko kwa nchi yao, sio? Hii uchaguzi ya 9 ni tofauti na ile ya 2017, 2013 at 2007. Hii ni kama ile ya 1963 na ile ya 2002. Ya 63 ilikuwa ukombozi ya kwanza. Ilimaliza ukoloni, kaleta uhuru. 2002 ilimaliza utawala ya chama kimoja, utawala ya kiimla na kimabavu, ikaleta katiba mpya. Sawa sawa? Ambayo imeleta ugatuzi. Unaona hiyo? Sasa hii ni ukombozi wa tatu. Ni ya kiuchumi. Kiuchumi na ni ya vijana na kina mama. Vijana mko tayari? Tayari? Tumesema tunataka kumenyana na adui wetu wanne wakubwa. Adui wangapi? Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Mko tayari? Tayari kwenda na sisi? Hawa ni adui wetu wakubwa wanne. Nimesikia Jeremiah akiongea hapa, analia mambo ya maji. Maji sasa iko miaka 60 tangu tupate huru, watu wa Kakuma bado wanalia na maji. Hiyo ni aibu, si ni aibu? Si ni aibu? Haimaliziki miezi 6, 3-4 tu tutaona kama maji iko hapa. Sawa sawa? Tukishika tu namna hii, naona kama kazi inaanza. Tutaleta maji karibu na pale wananchi wanaishi, ili wananchi waweze kukula maji mangavu, maji ambayo ni imekuwa treated. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Hiyo itafanyika. Pili, tutafanya mambo ya kusaidia wale wafugaji ambayo wana mifugo. Tunaleta kitu naitwa livestock insurance, bima ya mifugo, ili kama ng'ombe yako, mbuzi yako, kondoo inakufa, unapeana, unalipa pesa na insurance. Sawa? Tutajenga viwanda eneo hii. Unaweka nyuma yenu hapa, kielekea kule kuna soko kubwa sana. Iko hapa South Sudan, iko Central African Republic, iko Uganda,
iko Ethiopia, iko kule DRC Congo, mpaka Cameroon, sio? Tutajenga viwanda pande hii. Tunatengeneza bidhaa hapa na tunasafirisha huko, tunauza huko nje. Sawa sawa? Na vijana na kina mama wanapata ajira. Unaona vizuri hapo? Hiyo yote itamaliza ufukara, umaskini katika taifa letu. Sawa sawa? Pili, kwa upande ya ujinga. Tumesema kama azimio, kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena. Sawa. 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 Wakimaliza masomo yao watapata ajira, kazi sawa sawa, pale ambapo wanaweza kupata mshahara mzuri, kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sawa sawa. Hapana kazi ya kusukuma wheelbarrow. Kazi ni mtaka kusukuma wheelbarrow. Mtaka wheelbarrow? Mmekataa? Ngapi mmekataa wheelbarrow nione kwa mkono hapa. Mwambie jamaa, mwambie yule jamaa wheelbarrow apeleke Sugoi. Apeleke wapi? Sasa wapi? Tena tuko pande ya ugonjwa. Tunaleta mpango mpya unaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale wananchi wanaishi, ili wananchi wasitembee mbali sana kwa kutafuta matibabu. Sasa mama wajawazito wanapata shida sana, sio? Kwa hivyo tutaleta karibu, na kutakuwa na vifaa vya kutibu watu, kutakuwa na dawa, na kutakuwa na daktari na manasa ndani yake. Sasa pili, tunaleta bima ya matibabu. Watoto, vijana, kina mama na wazee watakuwa wote chini ya bima ya matibabu, ili wakiwa wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Hospitali to upgrade. Hii hospitali ya Lodwa to upgrade to level 6 referral hospital, ili sasa hakuna haja ya watu kutoka hapa ataenda mpaka Eldoret. Hapana, utatibiwa hapa hapa Lodwa. Sawa, tumeona vizuri. Wale watu ambaye jamii ambayo ni maskini, kuna bala njaa, hakuna chakula, hatutaki watoto walale na njaa, watapata msaada chini ya social protection program kila mwezi shilingi 6,000. Sawa sawa sawa, umeona vizuri. Na wale wa mama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana, wana watoto hawana mabwana, single parent mothers, sawa sawa, mwingine bwana yake alifariki akawacha yeye na watoto, yeye ni mjane, sio? Mwingine walioana na mtu mwingine wakapata watoto lakini maisha kama mbaya wakawachana, talaka, sio? Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Ukafanya kazi, mtoto amepatikana, kijana ametoroka, sio? Hawa mama wanapata shida mingi sana. Hata watoto yao vile vile wanahangaika kwa upande elimu, sio? Watapata msaada kutoka serikali ya baba na mama. Sawa. Kwa hivyo mimi ninasema twende pamoja. Mko tayari? Wangapi wako tayari kupiga kura kwa baba na mama? Sasa sitaki nichaguliwe peke yangu huko juu, mpaka nipatie mimi vile vile wanajeshi, sio? Majeshi yangu, sio? Bila kumpatia mimi wanajeshi, wale jamaa watanifinya makende. Nataka nifinye makende, nitanipatia wanajeshi kutokea chini mpaka juu, nikisema semeni azimio.
MCA, MCA, MP, MP, Women Rep, Women Rep, Senator, Senator, Governor, Governor, Rais. Sasa, kambi governor wana. Wapi, jamaa wako wapi, wapi mjumbe, wapi senator, mjumbe, wapi senator. Mewana huyo. Senator. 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 Women rep. Bunge. Women rep. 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 Women utawapigia kura. Ungepo utawapigia kura basi. Sasa. Nataka. Nyinyi mkubali kwa wanajeshi wa baba. Mko tayari? Wale watu yangu kuja hapa. Mko tayari kwa wanajeshi wa baba? Ungepo wako tayari nione kwa mkono. Inatakikana uwe na bunduki na risasi. Sawa? Bas, tarehe 9 ya mwezi ujao alfajiri, baba kama waziri mkuu, kama jamidari ya jeshi, atatoa amri kwa jeshi lake, atapiga parapanda, itakuwa namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, fire.